Na kama utakuwa umepita pita kwenye mitandao ya kijamii basi utakuwa umekutana na siku yote ama kati ya tarehe 20 anaweza kaachia ngoma yake ambayo itajulikana kwa jina la Sukari. Nikukumbushe tu kwamba tokea mwaka jana Zuchu alipoweza kuachia ngoma yake ya number 1 alofanya na Joe Boy kutoka Nigeria, alikaa kimya sana, ngoma ilifanya poa sana, na pia kwamba hivi karibuni pia ndo ameweka notification kwa kwamba anataka kuachia track yake mpya ambayo ataiachia tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo mashabiki wa Zuchu basi waweze kukaa tayari na kujiandaa kupokea mkwaji huu kutoka kwa mwanadada huyu kutoka pale WCB, kwa sababu kama unavyojua Zuchu ni moja wa wasanii ambao walikuwa na mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi sana kutoka pale alipotambulishwa WCB. Na kama unakumbuka alishafanya track kama Cheche, alishafanya track na boss wake Diamond, pia alishafanya track na DJ Kopa. Ni moja track ambazo zilifanya poa sana hapa Bongo na nje ya Bongo, na pia kwa sasa sana duniani. Na kama unavyojua kwamba bana WCB ndo kiwanda pekee cha muziki ambako kutoka hapa nyumbani, ambako wasanii wengi ambao wanakuwa WCB basi ni moja wasanii ambao wanafanya poa sana na wanakuwa wanapewa nafasi sana kwenye jamii ya Tanzania, ya Afrika na dunia nzima. WCB ni lebo ambayo inafanya poa sana kwenye upande wa muziki. So Zuchu naye pia alipoweza kutambulishwa na kuungana na watu kama kina Lava Lava, kina Mbosso, kina Queen Dalina, kina Lava Lava pale WCB chini ya boss wao ama CEO Diamond Platinum, naye pia aliweza kuonyesha ulimwengu kwamba yeye ni bora ama pale alipo ni sehemu sahihi na kumfanya kwamba kuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa tusubirie tu kwamba hii track ambayo inakuja itakuja kwa mtindo gani, ama ni track ambayo itakuwaje, kwa sababu ngoma imeitwa Sukari. Kwa hiyo hatujui, je, imo ndani ni tamu kama sukari ama ina mistari ambayo imenoka kama sukari. So mimi na wewe hatujui pia, so bado kwamba tusubirie hiyo tarehe 20 release ya hii ngoma itakuwaje. Na kama unavyojua WCB before ya kurelease ngoma huaga wanakuwa na swaga nyingi sana ama wanakuwa na mbwembwe nyingi sana. Kwa hiyo tusubirie kama hivyo ngoma mpya ambayo itajulikana kwa Sukari. Sasa endelea kukaa nasi karibu kwamba hili kwa kila kitu ambacho Zuchu anakiendelea kukifanya kwenye mitandao yake ya kijamii. Na pia kwamba nilikuwa naangalia kwenye hizo comment baada ya kupost ama kutoa notification ya hiyo kwamba coming soon ya Sukari ama ya ngoma yake mpya, watu wengi wameonyesha kwamba kufurahishwa sana na kitendo hicho cha Zuchu ama cha mwanadada huyu msanii kutoka WCB kwa hapa moyo mashabiki wake, kwa sababu mashabiki wake waliona kwamba design kuwa kwamba ameamua kukaa kimya kwa muda mrefu, kwa sababu walichokuwa wamekizoea kwamba ni back to back kutoka kwa Zuchu. Lakini tokea kwa kwamba alivyoachwa ama hakufanya collab, mara mwisho kufanya collab na Joy Boy, hakufanya tena ngoma nyingine mpya. Kwa hiyo mashabiki zake wakawa wanatamani sana kumuona Zuchu anakuja kivingine, na Zuchu amesema kuwa anakuja kisukari. Pia unaweza ku comment hapo chini tukapita na comment yako kwa hiki ambacho unakisikia. Je, unatamani kuona ngoma ya Zuchu?